Niuliza mimi question. Unaweza samea mwanaume amekuacha na watoto? For the sake of the love I have for my children, nitamsamehea. But not for him. Because I don't want to raise bitter generation. Umezaa mtoto, this is blood. Blood is thicker than water. Utakuwa unaona watoto wako, baba yao ndani yao. This katabia tu katakuwa hapo sasa hivi. Wote kana mtu ukiwa hujamsamehea the whole of years na yeye amesonga mbele. Kama amefanya kipewezi sameheka. There's nothing that you cannot be forgiven. Even God alitwambia forgive 7 times 70. Sembuka kama Mungu angekuwa anatusamehea. Ndio naishi aje. As much as it is very hard, forgiving is very hard and forgetting is also very hard. But also forgiving can be easy, forgetting very hard. Unanisikia vizuri? But you is not still as much how. Wewe samehea tu. And move on. I could work out. And we can't force issues. Just let these things be. It shall happen. Pick it. Jifundishe. Unaambiaje wanaume wenye hawashughuliki na bibi zao? Anatoka kazi, anaenda na hustle, akitoka hapo anapata na side chick. Sasa wewe ni mwanaume ajitambui. Juu ya kwanza umeata bibi yako kwa nyumba na watoto, uende uhustle hard, upelekee side chick. Si basi umuoe tu wako wawili, ujiongee unaenda kwa mabibi wawili full stop. Ukipata mia unagawa 50-50 na maisha isonge. Kama watoto wanaishi vizuri na bibi. There's nothing watoto wanaishi vizuri. Hiyo ni kuhanya. And in fact that is adultery.